Ndugu mtazamaji, tunaendelea na shughuli zetu za ujenzi kama ilivyo ada. Hapa tunapiga fensi. Kama unavyoona, hii ni fensi ambayo tunaipiga kwa ajili ya kuboresha na kuweka usalama wa mteja. Kwa hiyo karibu sana, tupigie kwenye namba zetu zote ambazo tumekuwa tukizitumia siku zote kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Naitwa Jiva Kasigara Kagoma, kijana ambaye nimeamua kushughulika na mambo ya ujenzi seriously na kusumbua wateja. Kwa hiyo kazi zinapatikana vizuri kwa sababu ni have been effective. Uaminifu ndio kila kitu kinachonifanya nipate kazi nyingi. Kwa hiyo nawakaribisha sana.